Tukielekea maeneo ya pwani ya Kenya, usafiri umeendelea kutatizika katika kivukio cha feri mjini Mombasa kufuatia kuharibika kwa feri tatu. Ni feri mbili tu zinazotumika kuwahudumia wananchi kwa sasa. Kutokana na hali hii, msongamano mkubwa umeshuhudiwa, huku watu 11 wakiwemo wanafunzi wakijeruhiwa. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa amemlaumu mkurugenzi mkuu wa feri Musa Hassan Musa na kutaka atimuliwe, akidai ameshindwa kutekeleza majukumu yake. John Juma ana ripoti zaidi. Ni msongamano ambao umetatiza pakubwa shughuli katika kisiwa cha Mombasa na maeneo ya Likoni, abiria wakiwa wa kuathiriwa zaidi baada ya kuchelewa kwa muda mwingi. Msongamano ambao umesababishwa na hitilafu katika usafiri za feri, hivi kwamba feri mbili zinafanyiwa ukarabati, feri moja ikiwa imekwama katika eneo hili cha kivukio, hivyo kubakisha feri mbili pekee ambazo zinafanya kazi. Abiria wameelezea kugadhabishwa kwao na hali hii. Tumekaa sana ngambo ile, kisa na maana ni kukosa feri. Tumeomba sana serikali tuangalie hali ya feri. Sasa hizi tushavuka hivi, tumeacha watoto. Je, na mwenye hana mtoto amevuka, ameacha mtoto nyumbani, hadi kuwe kama hii akitoka kazini atafanya nini? Sasa hadi si hadi. Mtu mchelewa mpaka kwenda makazini. Hizi feri zakwama kila siku. Zakwama kila siku. Juzi mimi nimekwama pale kwa feri tangu saa 10:45 nimefuka hapa saa 1:30. Na ninaenda kasi chuta. Alafu kiambia masupervisor wetu hataki kuelewa. Sasa sisi tuumia sana. Uongozi, alafu ufisadi mwingi, wanakula pesa. Manene manene pesa pale kwa ofisi wanakula. Kamishna wa Mombasa Nelson Marwa akielekeza kidole cha lawama kwa mkurugenzi mkuu wa huduma za feri hapa Mombasa, akisema utepetevu wake na udhaifu katika utendakazi wake umechangia pakubwa katika masikitiko haya. Shida si kwamba hakuna feri. I want to confirm that to you. Feri zipo, lakini there is a very big problem, na nimesema hii shida yani hii ni mara 20. There is a very big problem at the ferry management. They must go if you want sanity at the ferry. Simple. I have to repeat myself a million times. Mukitaka amani ferry, mukitaka efficiency ferry, the MD must go. Simple. This is the main cause. There are four ferries. There are four ferries na kuna stampede. Chila ni nini? Ameshindwa hapa. Mkenya ambaye anafahamu kazi aajiriwe amanage feri, kwa sababu inaumiza wa Kenya. MD amewekwa kwa mfuko na cartels. He has been pocketed by cartels. Feri wanajifanya feri zimevunjika, zinapelekwa dry docks, na nataka kuuliza anti-corruption waingilie feri. Let anti-corruption waingilie feri. Wachunguze ni nini inaendelea huko. Pesa zina kwa kiu all the way mpaka karibu Kombani. Management ikiwa ndio imesumbuka, mbona parasato zingine hazina shida hapa kwetu Mombasa? Lakini management ya feri lazima ichunguze tu. Mkituambia oh, kuna dongo kundu, dongo kundu utaisha mwaka gani? Na ishauziwa Mchina. Wakati ambapo feri hukumbwa na tatizo, basi sekta kama vile za utalii, watalii wanaosafiri kati ya Mombasa na Kwale huathiriwa pakubwa. Wafanyi biashara wanaotoka masoko ya Kongowea au maeneo ya Likoni pia hutatizika. Msongamano huu umechangia baadhi ya abiria kuonekana wakizirai, na hivyo wanahuduma wa Msalaba Mwekundu wamekuwa wakipiga kambi hapa angalau kuwasaidia wale ambao wanaathirika. Kuna majeruhi ama kuna watu ambao wameumia, watu 11, watatu wakiwa kina mama, ambao katika waliumia mmoja wao katika vidole vyake viwili vya mguu vileza kukatika. Hadi lini msongamano huu utakdumu ni swali ambalo muda ndio utajibu. John Juma, KTN News, Mombasa.